Mstari ule 26 hadi 35 inaeleza uzazi wake. Ilibidi Mungu mwenyewe achukue mwili. Luka tabibu daktari ikabidi aeleze uzazi wake, maana alifanya uchunguzi wa kina. Ndio maana anaitwa mwana wa Mungu. Alienda Nazareti kwa binti mmoja anaitwa Mariamu. Alipokwenda kule akatokewa na malaika Gabriel. Sasa malaika Gabriel anampa taarifa Mariamu uzazi wa huyu Yesu. Alipotokewa akaambiwa salamu uliyepewa neema na Bwana. Bwana yuko pamoja na wewe. Yaani na maana Mariamu alipata neema. Tunaposema neema ni kupendelewa, ni kuhurumiwa. Amen. Kwa hiyo mwanadamu sisi tunahurumiwa. Tumependelewa. Hata ukimpokea Yesu umehurumiwa, unapendelewa. Na ndio maana upendeleo Mungu ameutoa duniani. Sasa baadaye akasema salamu hii ni ya namna gani? Akasema Mariamu tazama utachukua mimba, utazaa mtoto. Anaelezewa pale, anasema mtoto huyu ataitwa mwana wa aliye juu. Mariamu akawa anashangaa, anasema itakuwaje? Maana mimi sijui mume, nimechumbiwa tu. Imewezekanaje nitachukua mimba mimi? Maana sijui mume. Kibinadamu, kitabibu, kisayansi, haiwezekani mtu ashike mimba bila jamii ya kiume na ya kike. Naomba watoto watulizeni, wanaitembea tafadhali. Kuna kitu kinatembea hapa. Wale wanaitembea wote wakamati. Kwa jina la Yesu, kila pepo inayoingia ndani ya watoto na ituliza, ya kucheza cheza. Kila roho ya vurugu inayozuia uwepo wa Mungu na ituliza kwa jina la Yesu, nyamaze kimya. Akasema sijui mume. Itawezekanaje? Akasema tazama nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Zitakufunika nguvu za aliye juu. Hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Nguvu za aliye juu nani? Mungu. Na ndio maana anaitwa mwana wa Mungu, kwa sababu alibeba ubinadamu. Na aliyetunga mimba ni Mungu mwenyewe. Sasa mnaposema Yesu ni mwana wa Mungu, watu wanachanganyikiwa. Mungu akazaa. Mungu ndiye aliyetunga kwenye mimba ya Mariamu. Kwa maana Yesu anaitwa mwana wa Mungu, kwa sababu alibeba mwili, ikawa ni Mungu. Sasa watu wanachanganyikiwa. Alikuja Mungu akabeba mwili. Na Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu Yohana anafafanua. Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo kusingefanyika chochote. Hapo anaelezewa huyu Yesu. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, alikuwepo mwanzo kabla ya kuumbwa chochote. Naye huyo neno alikuwa Mungu. Ndio neno, ndio Yesu. Alafu Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 inasema naye neno alifanyika mwili. Kwa maana anaitwa mwana wa Mungu. Pagia Yesu makofi hapa. Ibidi nikuelezee shule kidogo hapa. Kwa hiyo unaposema neno, Yesu mwana wa Mungu amebeba mwili, lakini ni Mungu. Ndio muumbaji, ndio mtendaji. Anaweza kufufua, anaweza kuponya, ana uwezo wa kuweka mizazi vilivyotolewa, anaweza kuweka macho yaliyoharibika, anaweza kuondoa virusi vya ukimwi, anaweza kuondoa virusi vya korona. Ndio kazi yake Yesu. Sasa hivi tishio duniani, watu wanaogopa korona, hofu tu imejaa. Sikilizeni, nitaelezea kwa nini korona ipo. Yote yametabiriwa. Huu ni ujio wa Yesu. Sisi tunamtazamia Mwokozi. Yesu yuko karibu sana kurudi. Na ndio maana lazima atokee. Yesu yuko karibu kurudi, kwa hiyo lazima atokee. Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi. Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu alikuja kwa ajili ya magonjwa yetu. Pamoja na ugonjwa wa ukimwi HIV na korona inayokopwa, Yesu ni kiboko ya korona na magonjwa yote.
Sikilizeni wa Tanzania, yako matumaini kama jioni ya leo utampa Yesu maisha yako, utakufa kifo cha kibudu, maana Yesu atakupa uzima, Yesu atakupa ulinzi, Yesu atafanya miujiza. Ndio ndio kazi yake. Hofu inawashika watu, hawana matumaini. Sikilizeni, sasa hivi ujanja ni kumrudia Mungu peke yake. Huwezi ukashinda magonjwa ya dunia kwa sababu Mungu anaipiga dunia. Mungu anaipiga dunia. Wa Tanzania yametabiriwa kwenye Biblia, tauni mahali mahali, tauni nini? Ni magonjwa yasiyotibika. Sasa nataka nabii usitimie. Unabii utatimia. Yesu yuko karibu kurudi. Kwa hiyo tauni lazima itokee. Vita imezoeleka sasa hivi. Matetemeko yamezoeleka. Sasa Mungu anaamua kuruhusu tauni ili watu warudi kwa Yesu. Sikiliza, lazima Tanzania tutubu. Toba ndio dawa ya kushindana na maghadhabu ya Mungu. Yesu alikuja kwa ajili ili tuwe na uzima. Ndio maana nimesema amekuja kwa mambo mawili makubwa: tusamehewe dhambi, tuponywe magonjwa. Sasa hivi watu usione na majumba mazuri namna hii. Kuna watu wamelala vitandani huko majumbani, wengine wanalisikia. Hii ni wiki ya ukombozi. Hii ni wiki ya msamaha. Hii ni wiki ya kuponywa. Hata kama una matatizo sugu, hata kama kuna dhambi imekung'ang'ania, hata kama unashindwa kuacha uzinzi, nataka nikuambie, ukimpa Yesu maisha yako, uzinzi utaondoka tu. Hata kama pepo la uzinzi limekung'ang'ania, jioni ya leo ukimkubali Yesu, ataondoa hilo pepo linalokusumbua, ataondoa hiyo roho ya ulevi. Ndio kazi yake Yesu. Yesu ni Bwana wa huruma. Yesu ni Mungu wa huruma. Hakuja kuangamiza, amekuja kuokoa. Mmoja hapo ni mimi. Sikilizeni ninapomalizia, kwa sababu muda umeenda sana. Nitaendelea kesho. Lakini leo nimekupa introduction tu, kesho tutapata muda mrefu kwa sababu naheshimu ratiba. Lakini kumalizie kwa hili. Tunapofika kipindi hiki, hakuna kimbilio lolote zaidi ya kutubu na kuokoka. Sasa hivi liko ni roho la mauti limeruhusiwa duniani. Huwezi kukwepa. Iko roho ya mauti imeachiliwa duniani kwa watenda wa dhambi, kama kule Misri. Wakati ule Farao alitishia Misri, wana wa Israeli wako Misri, akaanza kuwatesa. Wanaweza kaanza kumlilia Mungu. Ni taifa lililochaguliwa. Sawa sana, wao wamechaguliwa na Mungu. Anataka sasa wao mrudie. Umelia vya kutosha. Lakini jioni ya leo una nafasi ya kumwambia Mungu, nisaidie, nimechoka na dhambi. Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Baada ya mateso ya muda mrefu, sasa na wao unavyoteswa, unateswa na dhambi, unateswa na ulevi, na uzinzi, na uchawi, lakini Mungu amesikia kilio chako. Walipolia, Mungu akawapelekea mkombozi. Anaitwa Musa. Musa akatoa ndio mfano wa Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka msalabani. Ndio Mungu akajitoa mwenyewe kuja duniani. Wakati analia, Musa anaenda kwa Farao, anamwambia waachie wana wa Israeli. Farao anakataa. Anakataa kuacha pamoja na mapigo yote. Lakini Mungu akasema, liko pigo moja tu nitalipiga Misri, ambayo hiyo Farao na watu wake atawaachilia. Ndio hili pigo la tauni, ugonjwa wa hewa, roho ya mauti, ndio imeachiwa duniani. Uwezo kuzuia hewa iwe imetengenezwa, iwe imefanyaje, lakini Mungu anaruhusu. Sikilizani,
huwezi kuizuia hewa. Maana unaipumua au bakteria